Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo, sio ingine, ni neno la restoration. Siku ya leo basi tutaona maandiko yenye iko katika Luka 19:1-10 and Isaiah 60:22. Pia tutapata time tutaendelea, lakini wacha tufike pale kwanza. Nawakaribisha katika nyumba la Baba na kwa section hii katika jina la Yesu Kristo. Usikie ukiwa huru katika nyumba la Baba ili tuweze kuendelea pamoja. Narudi nyuma kidogo niseme restoration is a process of bringing an object or somebody into our original state or place. Kwa hivyo mambo na kurejeshwa ndiyo hatua za kurudisha mtu mahali alikuwa pale mwanzo. Ni kwa sababu watu wengi tunasoma hivyo na tunaendelea na kusoma mambo ya restoration, ni kwa sababu na kifupi watu wengi labda walisahau, wengine hawakuwa bado, they are not restored, labda hawajaelewa bado. Na maana kama vile neno la Mungu katika Hosea 4:6 inasema kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Basi ningependa kwa wale ambaye we are still waiting, tusikize maarifa yenye na tutabu yenye iko katika kitabu ya Luka 19:1-10. Tutasomewa, nasikia kiti nitangulie na kusoma na Kikuyu ili utusomee na Kiswahili. Sema nitangulie na kusoma na Kikuyu na yatatusomea na Kiswahili. 19 Luka 19 kwa milia hau mbere nginya 10. Na riri Jesu agitonya Jeriko akihitukira kuo. Ku Jeriko ni kwari na munene umwe wa etia ambesa cia igoti wetagwo Zakayo na ari mutongu. Mundu ucio ni ageragia kuona Jesu ari wewu, no ndangiahotire ni undu ari mukuhi na andu mari aingi muno. Koguo agitengera mbere ya andu akihaisa mukuyu niguo ahote kuona Jesu, tondu ni ahitukagira njira iyo. Rĩrĩa Jesu akinyire rungu rwa muti ucio akirora iguru akira Zakayo atiri, Zakayo haruruka na ihenya ni undu umuthi no muhaka thie waku mucii. Nake Zakayo, naomba nisimiwe hiyo kitu Ruben. Nake Zakayo akiharuruka na ihenya akinyita Jesu ugeni akenete. Nao andu othe aria monire uhoro ucio making'ong'oira makirana atiri, mundu uyu athie gucera mucii wa mundu mwihia. Nake akirugama na iguru akira Mwathani atiri, Mwathani ninguhea thini nuthu ya indo ciakwa, na kungikorwo ni kuri mundu ndanatunya kindu ngumuriha maita mana. Nake Jesu akimwira atiri, umuthi uhonokio nukite mucii uyu ni undu onake mundu uyu ni wa ruciaro rwa Ibrahimu. Ni undu ri muru wa mundu okire gucaria na kuhonokia andu aria morite. Someo na Kiswahili. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mtu mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo
imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, na kwa kuwa Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Twende kwa 60, Isaiah 60 verse 22. Isaiah 60. Wacha nisome na Kikuyu kwanza. Isaiah 60 verse 22. Uria munini wanyu agakora atuike muhiriga, nake uria utari na hinya atuike ruriri rwina hinya muno. Hindi ria njagiriru yakinya ngeka uguo na ihenya muno, ni Mwathani. Isaiah 60:22. Mdogo atakuwa 1000 na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza haya wakati wake. Ningependa tena turudi kwa Kiswahili kidogo tusikie, tusome pamoja kwamba naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, ni Yesu sasa. Natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watu ushuru, nayo ni tajiri. Najua wengi wetu tunajua hii hadithi na sitaongezea, maana ilikuwa hivyo kwamba kulikuwa na mtu mmoja hapa tunaona, na wakati Yesu aliingia Yeriko tunaona ya kwamba kulikuwa na watu wengi, na kama vile tulikuwa tunajiuliza Sunday, why only me? Kwa nini Naomi? Na hapa naye tunaona Zakayo. Sunday kulikuwa Naomi na ni mmoja tu, naye huko Yeriko kwani kulikuwa na Zakayo peke yake? Si ni kweli? Unataka kuniambia ni Zakayo alikuwa mfupi peke yake? Najua kulikuwa na watu wengi wafupi. Unataka kuniambia ni Zakayo alisikia habari ya Yesu peke yake? Ujue ni Yeriko, tuseme alipitia Mwea, amepitia Nairobi, tuseme Mwea maana tuko Mwea. Na nikumaanisha ukiona tukisoma na mambo na ati Yesu akapitia, Yesu akafika, nikumaanisha ako huku kwetu leo. Kwa hivyo tutege masikio, anaweza kukumulika. Anaweza ni wewe ataona siku ya leo. Nasema hivyo, na hii ni mambo na ya imani, ni mambo na imani, ni mambo na ya kiroho. Wacha na mambo na hadithi. Hiyo ni mambo ya kiroho. Ukiona hivyo kwamba ni kuona kuna mtu ataonwa na Jehova leo. Kwa hivyo maana ninajiuliza, kwa nini nimeanza na pale? Kwa nini? Ni kwa sababu Yeriko, kwani kulikuwa na Zakayo peke yake? Kwa nini tusome habari yake? Ni kumaanisha hapa katikati yetu na wale watasikiza message, kuna mtu ambaye tutasoma na yeye after this. Hiyo ni ya wachache. Unajua, unasikia Zakayo ni wachache. Nasema kuna mtu tutakuwa tunasoma na yeye, atakuwa a living testimony. Nasema atakuwa a living testimony katikati yetu. Sijui ni nani. Kuna mtu Jehova ametembelea leo. Kuna mtu Jehova ako na anja na yeye leo. Na kuna mtu atakumbukwa na Jehova leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi kile ambaye kenye tutaangalia leo na kenye kitatusaidia tufike pale, maana we've already known kwamba Yesu ako katikati yetu, na tangu tuingie hapa wakati wa devotion kulikuwa na presence kubwa ya Jehova. Nikasi Emmanuel asikumbali hiyo wingu iende, naamini hata saa hii iko. Kwa hivyo tutarudi pale tukiconnect ourselves, maana tutakutana na yeye mwana wa Mungu leo. Na njua hivyo, maana anatujua na anajua njia zetu na anajua shida zetu. Kwa hivyo Zakayo alikuwa pale
Hakuwa na shinda ya pesa tafadhali. Tuanze na pale. And even huyu Naomi kenye tulisikia ya kwamba mwenye alikutana na yeye Boazi, that is Boazi. Tunaona Boazi kwani alikuwa na shinda. Pale mbele naye tulisoma about the huyu Shunammite woman. Kwa hivyo tunaendelea tukisoma venye tutasongezwa mbele. Njina na hatuwezi tukawa tunasoma kwa mjuu ya matajiri tukose matajiri katikati yetu. Lazima watu watengenezwe hivyo na Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Basi tajiri huyu Zakayo tunamuona yeye alitamani kumuona Yesu. Hivyo tu, hakuna mambo na kiroho hapo. Jua alikuwa na kila kitu. Unajua mtu akiwa na kila kitu, it is most likely awe ana na mambo mingi, ana haja na mambo mingi. Hata ya kuenda kanisa, kufanya anga nini, kulialia hapo. Kulialia anga fasting ya nini? Tukushinda akilia, watu akiomba nafungua macho. Nauliza hao wanalilia nini maskini? Kumbe kuna kile pesa asiwezi sikafanya. Maana hata akiwa alikuwa ametoshereka hivyo. Tumuone this man anatufunza mengi ya kuwa humble. Alikuwa na kila kitu, lakini wakati alisikia ati ni Yesu anapita, Yesu ako huku kwetu, wakati he was very eager, alikuwa anataka kumjua huyu Yesu na kumuona kwanza, ni mrefu, ni mfupi, okay, alikuwa anamsikia akiponya and the rest, na hakuwa na magonjwa, hakuwa na demon. Yes, alikuwa na pesa, alikuwa na mangali, alikuwa na utajiri, ni kumuona tu physically. Huyu Yesu ule ninasikia wa Nazareti labda alifungua macho another day, alifungua mtu macho another day. Kwani anakaa anje? Anafaa anje? Na njia hiyo tu. Kwa nini? Nikiwa pale sasa ndio nilipata ufunuo wa Isaiah 60 verse 22. Wakati wa Mungu ukifika, yes, mambo inakuwa nini? Mahinda makinya ni makinya. Na ninajua ya kwamba leo ni siku ya mtu, ni wakati wa mtu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mahinda makinya ni makinya. Tutaka tukirundia hii wimbo, na unjue ni ya Kikuyu, isichezwe tu, tuimbe hivyo musmos. Tutaimba na pastor, najua na injua side. Hata hii wimbo inasema tu mambo na wakati. Mahinda makinya Ngai nyangatuma maundu na gutire kindu mundu kanundu kamugiria okia kurathime. Mahinda makinya Ngai nyangatuma maundu othe magirire na gutire kindu mundu kanundu kamugiria okia kurathime. Ni uthinikite muno nginya ngatwirwo malitwa nyendwa itura ryanyu nokiria Ngai akuigeire ona andu makumena we no agakuhe. Mahinda makinya Ngai nyangatuma maundu othe magirire na gutire kindu mundu kanundu kamugiria okia kurathime. Ihinda nikinyu Ngai atume maundu othe magirire na gutire kindu mundu kanundu gukugiria okia gucokerie. Mahinda makinya Ngai nigutuma maundu othe magirire na gutire kindu mundu kanundu kumugiria okia gucokerie. Ni uthinikite muno nginya ngatwirwo malitwa nyendwa itura ryanyu nokiria Ngai akuigeire ona andu makumena we no agakuhe. Mahinda makinya Ngai nigutuma maundu othe magirire na gutine kindu mundu kanundu kamugiria okia kurathime. Na amini ni leo. Amen. Hiyo yenye inaimbwa hapo kwa song ni kwamba wakati ukifika, wakati hakuna mtu, hakuna kitu itaswiria ubarikiwe. This time hatutaweka baraka tuseme
ili nisitoke out of topic, nisiwe out of topic. Wakati ukifika, hata kinye unaona ni kama hakuna, ni kinye unaona ni impossibility, Jehova atafanya itendeke. Amen. At appointed time. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Hallelujah. Mimi nimeanza kufurahia, maana hapa tutafunguka macho leo. Ninataka tuwe prepared. Ya kwamba ikafika wakati, usifikiri ati ilikuwa okay, kuna pati ilikuwa ni ya Zakayo na tena ilikuwa ni ya watu wengine. Zakayo mmoja tu, huyu mmoja peke yake, ya kwamba alitafuta njia za kumuona Yesu, kwa sababu alikuwa mfupi. Hapo hakuna dhambi, hakuna shinda, although nitakunja upande wetu. Yeye venye ako alitafuta na njia zake na kimawazo yake na kiunjuzi wake na kielimu yake, akaona kulingana na size yake, maana kulikuwa na watu wengi warefu, tena watu walikuwa wengi, hangeweza kumuona, na alikuwa na hiyo hamu ya kumuona. Kwa hivyo yeye akafanya plan B. Sema ni plan, nasema ni plan B, ya kwamba akasema siwezi sasa nikashinda kuambia watu push nipite. Kwanza although alikuwa mkubwa, yeye alikimbia mbele ya watu na akapanda mti. With that respect yote tunamuona, hapo ndipo tunaona humility. Kupanda mti, tajiri, tuseme matajiri wenye tuko nao hapa, sitaki kuwatanja, akiwa amepanda mti wa maembe. Juu hapa kwetu hatuna hiyo sikamotri, apande mti wa maembe. Hata wewe, hata usiseme, wacha tusitumie watu wenye wako mbali sana. Tuseme sasa, kama tuseme chairman akiwa mti wa maembe, amandadi, nasema wenye wako karibu na sisi. Haisuale, hata Rubeni atasema anje. Rubeni unaweza kusema anje ukikuta chairman kwa mti wa maembe? Na ujua hakuna mtu aliambia ninataka kumuona nani, sasa ako kwa mti, ataonekana anje? Amejikosea heshima. Hiyo ni moja tu. Amejiteremsha. Ni kama huku mentor hayuko sawa. Si ati hakuwa anajua hiyo yote, lakini ilikuwa ni wakati wa Mungu. Kwa hiyo nataka the key word pale tusike mambo ya appointed time of God. Mahinda maria magiriru manga imakinya. Hivyo ndivyo mambo yanatendeka. Hata heshima, mtu angaliangi kama ako na heshima. Hizo pesa anasiweka kando, mangali anaweka kando. Mimi nataka kumuona Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi wakati aliamua na akachukua hatua. Unajua wengi wetu nao tuko na shinda. Tunafika to the level ya kufika kwa Yesu, na tunajua kuna njia. Tunaamua lakini tunanyamaza. Yes. Tunaamua lakini tunanyamaza. Tunaona excuses. Tunaanza kuona watu na unaanza kuwatanja. Ni ndongo. Ni uweni. Ni baba mudhoni. Ni yana nifanya nisione Yesu. Nuonje kaga. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Tumia plan B. Tumia plan B. Utawezeshwa na Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hakuna mambo na usinde ukibishana na yeye. Ikiwa hakuna plan A yenye ni ya kila mtu, kuna kuanga na plan B. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo yeye aliachana ungwana wake wote, aliweka chini. Hakutaka kujua kama anajulikana kwa the market yote. Yeye ndiye mkubwa wa kina nani? The tax collectors. Huyo cheo yake aliweka nini? Aliweka chini, maana ilikuwa ni wakati wa Mungu. Utaona mission yake itakuwa nini. Basi akiwa pale kwa mti sasa, maana yeye alijua tu hakuna njia nyingine. Ukitoka msikiti ikiwa unataka kufika Kembembe, njia ni gani? Ya nice. Njia ni nini? Lazima upitie nini? Nice. So akajua ya kwamba si njia ni hii tu. Si ninajua naenda Kembembe, si njia ni hii. Nitabana kwa mti ambaye iko karibu na barabara. Na mimi ninajua, hakuwa anajua kama Yesu atamuona. Mimi ninajua nitaona tu. Mkiwa huku juu mimi ni mfupi, mkiwa karibu naye mimi nitakuwa namuona nikiwa juu. So naye Yesu ni nani? Huwa anasoma mawazo yetu.
Na hata asubuhi ya leo kuna mtu wako hapa aliingia tu akutane na Yesu, Yesu alikuona. Au kuingia kwa lolote lile lingine. Lisi hata sikusifu, maana siku hata nasikia sauti zenu. Ni kukutana na nani? Maana umekutana na mambo mazito ulisema ya kwamba mimi naenda huko ingalau tu Mungu aninene kuwe na neno ambalo litafariji moyo wangu niweze kusonga mbele. Siku ni leo, at appointed time Mungu wako ameingia. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tunaona Zakayo akiwa kwa mti, Yesu naye alikuwa tu anapita. Akamuona. Yesu ndiye alimuona. Anaamini hata Zakayo alikuwa anamuona. Na Zakayo alikuwa ameridhika, maana yake ilikuwa amuone basically, lakini hiyo haikuwa ni hiyo mipango ya Mungu. Ilikuwa ni wakati wa Mungu wa kuona Zakayo ampandilishe na kutane na anja za wengine. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Yesu akamuona na yeye ndiye alimwambia ashuke. Na hakika alifanya hivyo, akashuka na akamwambia leo nitakuwa mgeni kwako kwa nyumba yenu. Na Zakayo akafurahi, akashuka kwa haraka. Nasema akashuka kwa haraka na akakaribisha Yesu kwake. Lakini ukumbuke Zakayo huyu tu watu walianza kunugunika ati Yesu ameenda kwa mwenye dhambi. Ndivyo tumesikia na Kikuyu. Yesu, huyu naye mtu hata anaenda kwa mwenye dhambi. Unajua ni kwa nini? Walikuwa wanajua dhambi zenye Zakayo alikuwa ametenda. Na ndizo tunaingia hapa, ndizo sitatusaidia sana hizi dhambi zake hata. Yes, alijua hivyo ya kwamba wao walijua ya kwamba kuna kile alikuwa anawatendea na kilikuwa ni kia unyama kimbaya. Basi tunaona nini? Ya kwamba watu walianza kunugunika, kwani anaenda kwa mwenye dhambi, anaenda kukula na mwenye dhambi. Lakini pale mwisho tunasikia Yesu alikunja kutafuta wao wenye wamepotea. Tunasikia Biblia ikisema nini? Wakati alikutana na Yesu, mimi nitasoma na Kikuyu na naye nafikiri tumesoma Kikuyu sana. Wacha tuende tu kwa Kiswahili peke yake. Juu hadithi iko poa. Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Verse 7 kit. Hata watu walipoona walinugunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Thank you. Tuko pale sasa. Hiyo ndio message yetu pale. Verse 8. Nasikia nimefanya mtu asikie ni kama aelewi kabisa. Sio kila mtu anaelewa. Sitaki mtu akose kukutana na Yesu leo. Nasema ni verse 8. 19 verse 8. 19 verse 8. Nasema hivi. Na akirugama ni Zakayo riu na iguru akira Mwathani atiri, Mwathani ninguhea thini nuthu ya indo ciakwa, na kungikorwo ni kuri mundu ndanatunya kindu ningumuriha maita mana. Sasa tutege masikio, tuko pale, sisi sote tuko pale. Kumbuka naongea mambo ya restoration. Kwanza nitaanza na pale mahinda makinya wakati ukifi. Kwa hii fasi peke yake ilifika ya wakati wa maskini kukumbukwa na Jehova. Mtu ambaye alikuwa labda amesema Mungu ndio naomba nipate tu hata ng'ombe ama mbuzi ama kuku. Ni Mungu nitoe mahali niko. Mungu nitoe kwa ploti. Hiyo ni ngurubu moja, lakini kuna ya pili. Mungu analivia Mungu, lakini ana uwezo, ana mtu wa kumsaidia wakati wake, kama vile Isaya anasema at appointed time. Kwa wale ambaye wako hivyo katikati yetu, maana ninajua Jehova anaenda kuwakumbuka. Ujue kuna wakati wa Mungu. Nasema hivyo, kuna wakati wa Mungu. Usikae pale uone ni kama hakuna Mungu, ni kama Mungu wetu akusikii. I am ministering to wale wako chini kabisa.
Hata ukijipindua hivi ni shinda, ukienda hivi ni shinda. Unajulikana na mandeni, unajulikana na mashinda, unajulikana ukiingia kwa kibarua hata venye unafaa unajulikana hivyo. Unjue Mungu wetu anakujua vyema, anakuelewa na anakupenda. Nataka uelewe hivyo ya kwamba Mungu wetu anakupenda na anakujua zaidi, anajua kwenye unapitia, lakini kunakuwa na wakati wa Mungu kukumbuka hawa watu. So wale walikuwa katika hiyo kijiji ya Jericho, the maskini wote. Of course mtu akiwa ana kitu anajulikana sana. Pia mtu tajiri anajulikana. Maskini wote hiyo siku, the needy one, walikumbukwa na Jehova. Yes, ni kumaanisha alikuwa na mali mingi. Sio vibaya kupeana. Ningependa tujue hivyo kanisa, usichukie maskini. Maana kuna siku inaweza kufika kama siku ya leo, kama siku hii yenye tunasoma juu yake, ya kwamba maisha ya watu wengi ikabadilishwa. Inaweza ikafika siku moja maisha ya mtu hapa ibadilishwe na Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi hiyo ni moja. Mahinda makinyire makinao. Ilifika wakati wa kina nani? Wakina maskini. Yesu alipitia Jericho. Mtu mmoja tu ndiye tunasoma juu yake, kwa sababu they were needy people. Na yeye tu ndiye alikuwa amebeba destiny zao. Yeye ndiye alikuwa amebeba baraka zao. Ribazoko toyanda. Nasema yeye kulilisi haikuwa rahisi. Ni Yesu aliingilia. Ni Yesu alikunja. Ninaomba hata wale ambao wako na vitu zetu, wale ambao wako chini, na kuna mtu amehold shamba yako, kuna mtu ako na ngali yako, Jehova tu amfikie yeye. Maana kuna watu hata wakipindua anje hata wachukue loan, haitawasaidia, hata kuna wakuwape loan. Maana hata ile ingine ulikuwa umepewa unjali. Yes. Hao watu wanaenda kukumbukwa na Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaomba kutengenezwa matajiri katikati yetu, wenye watashika the maskini mikono. Amen. Nikiwa mmoja wao. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Usichukie maskini. Amen. Usiwai. Hata ukiwachukia ina shinda, Jehova atawainulia akina Sakayo. Ikifika wakati wake, Jehova atawatoa pale mafumbini. Naomba pastor tuimbe na wewe. Alutaga muthini kiareini. Kiareini kia mahuti akamwambaranya negwa mane anere na nene wewe Ngai ando hanabo au kanjiso ukale gweteleide ukaleu oya kirere ungolo yakwa eyoro nithayo yutuno wengai ando alamo uarutaga odeni kiaraide kia mahuti akamwambalalia negwa male alire na wewe Ngai nando hanamo anie kuruta odeni kiaraine alianire ugu niguo gwika kwali mundu ware botumo ritwa riake tagobatimayo lili aigwide Jesu aketo amwelide Jesu tigwera ukanjesu ukane gwetere ukaleu oyo kirere. Ni kwa nini tunaimba hapa oyo kirererie? Wewe unaimba hivyo ujue wakati hujafika. Lakini mimi natangaza leo tukimalizia Juni yenye ilikuwa ni prophetic ya kwamba imefika, siku yako imefika leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Oya rutaga odeni kia mauti masiali maando na nasikia kwamba kutoka siku ya leo
kuna watu tu watashikwa mikono. Nasema kuna watu watashikwa mikono. Mahali wamekuwa, mahali wamesimama, watapandishwa na Jehova yeye mwenyewe. Ni Jehova ataingilia Yesu Kristo Yesu. Pokeeni hiyo neema. Pokeeni hiyo neema. Sikupenda kwa maskini akadharauliwa na watu. Usiwahi chukia maskini. Ukiona uko na kitu na mwingine hana, tafadhali jaribu tu ushie kidogo kenye uko nacho. Maana hakuna kitu ulifanyia Mungu ufike mahali umefika. Tunaishi na wao wakituombea. Awishi ungejua hiyo siri ya kwamba ukempe kitu kandogo hivi na yeye anakuwekanga njuu kwa maombi. Kenye uko naso kinapanuka na unaweza kukindumiza na hata kuwa na ideas za kumultiply. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaishi kwa maombi yao, usiwadharau. Lakini ninajua siku moja mpira lazima iende round, wawe number 1. Hallelujah. Hiyo ndio purpose moja ya Yesu kuona Zakayo. Ya Yesu kukutana na Zakayo. Kumbuka kuna kazi ilitendeka pale. Na ni maombi yetu tuwe tunaombea matajiri wote. Usiseme wakuve ati ni mandevo worshiper. Nini hiyo? Mandevo worshiper wakuve. Tuwaombe. Amen. Ukiona katikati yetu mtu ameinuliwa, usiwe na wivu. Muombe aendelee na kupanda. Amen. Unjui kama ni yeye atakushika mkono. Na wengi wetu hawezi wakasema na nini zao, nguvu zao, ni Yesu aingilie. Kama vile tu alipita kwa Zakayo. Zakayo hata kufosiwa na yeyote. Yes. Basi wacha tumuelewe alikuwa nani. Yeye amesema akaminister to the poor and the needy. Then na kungikoro ni kuri mundu ndanatunya kindu ningo muliha maita mana. Soso tuko pale. Wengi wetu tuko pale sasa. So kwa ibada ya leo wengi wetu, nasema wengi tumekuwa mapale. Nasema tumekuwa, ninaleta kuileta anje, niliweza kufunuliwa anje. Hii ndio ninamalizia nayo, na nimalizie na kusema ya kwamba alimkaribisha na akapokea wokovu. Na hiyo pia ni very important. Lakini wacha niende kwa the message ya restoration sasa. In this verse 8 hapa ndipo kuna restoration. Ya kwamba akasema hata yeyote nimenyang'anya pale. Sasa tufunguke macho tuone. Kitu yoyote ile nitamlipa mara ngapi? Ni nani huyo aliingilia? Yesu. Unjue kuna hatua zenye siko, kuna process ili afike pale. Kwamba Yesu alipitia kule. Naye akawa na hamu ya still ni process. Tena wakati aliona kuna watu na wanamsuiria na yeye ni mfupi, akachukua hatua nyingine ya kupanda kwa mti. Huyu ni tajiri ninaongea juu yake. Sisemi wewe mimi. Huyu ni tajiri ninaongea juu yake. Mwenye amepepa mali yako, mwenye amepepa kenye chako. Sio lazima awe rich, lakini ni mtu mkubwa. Nirudi upande wa kiroho sasa, maana hii ni venye tu iko. Wacha nirudi upande wa kiroho. Mimi ninajua tumepoteza vitu nyingi. Najua hivyo. Mingi. Mingi. Kunyang'anywa hata. Reflect kidogo of it. Kuna kakitu niliona na wazazi wazazi wenye walituzaa. Ya kwamba kuna vitu wanakataa kulilisi kwetu. Wanakataa. Na wako na uweza. Wanakaa nazo ama wanape wale wengine wenye tunasaliwa na wao. Unafikiri hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Si already umenyang'anywa. Yes. Sasa starting from the parent now. Nilikumbuka tu yangu kidogo, hiyo sitasema leo. Dadia nalijibwa. Kumbe msasi akihold baraka zako, hiyo yote yako raini itaenda hivyo hiyo pattern. Kutunywa. Ai. Wasasi wenye tuko katikati yetu naomba tulilisi baraka kwa watoto wetu. Na hata tusipo release wakati umefika Yesu aingilie. Masia la boyanda. Nasema wakati leo watalilisi kwa nguvu.
Maana mahinda makinya Ngai ni agatuma maundu mothe magirire na gutire kindu mundu gutire hata siri wali hold hata siri walichukua hata siri walitunyang'anya sinalilisiwa leo sinalenjeswa leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Jesu oka maundu mathiaga wega. Na nilisikia kwa nguvu hivyo na nikasikia mimi nimeandika karatasi hapa imenjaa sa kunyang'anywa, lakini nikaona shinda ni mzazi wangu. Mimi ni reflective na ndani najua amefika pale wakiwa na Ruben already. Yenye ili happened of it. Hapa tu wakati tulienda kwa the burial of my father. Jina la Yesu lipewe sifa. Kumbe si shinda sio sisi. Wanaona open door. Wanaona akas. Yes. Yani laana na njingi sitaki kuongea Kiingereza sana. Wanaona laana, wanaona the source. Wanaona mlango. Nataka tafadhali wenye wanasikiza saa hii tuende moja kwa moja kwa wazazi wetu. Turudi kwa wazazi wetu. Kwa dakika chache enda usalimie mzazi wewe. Mimi sitaki kumsalimia wangu amekufa. Lakini unakumbuka mimi yangu mlienda, wengi wetu tulienda na nakumbuka Kenya tuliongea naye pale mwisho. Ukiona unang'ang'ana kupata kitu, angalia kule nyumbani. Why am I talking juu ya kunyang'anywa na kulenjezewa? Zakayo after kupea maskini alisema ikiwa kuna mtu ati ni kama anjui na anajua, ndio watu walikuwa namuita nini mwenye dhambi. Ikiwa kuna mtu nimenyang'anya na hila ni uongo, si ndio? Na njia ya uongo na njia kiugaidi, njia yote ile, maana kuna power, maana kuna authority fulani. Tuseme ni husband ama wife, ama tuseme ni kama mimi niko na mafuta whoever, maana ni biological, yeye ni mzazi atenenga yu akere. Yesu oka, Yesu akinja. Na nasema ni leo, maana nilimsikia hapa leo, mimi nilimsikia hapa leo, najua kwa katikati yetu. Yesu akinja, yeye hakuna ate kukemea, hakuna kuenda kuomba tena. It is answered, it is pre-answered. Unalilisiwa leo. Jina la Yesu lipewe sifa, whether they like it or not. Masala boyanda. Nasema it is yours. Mahinda makinyanga inyangatuma maondo nagutire kendo mondo kanondoka mogiria okiakorathime. Ni nini yo walisema utawai? Walikasirika wakakataa kulilisi baraka. Na mimi ninasema ni leo Yesu mwenyewe atawakomande. Yesu mwenyewe atawakomande. I declare it is today. I declare it is today. Jina la Yesu, pokeeni mali yenu, pokeeni shamba zenu, pokeeni position zenu katika jina la Yesu Kristo. Why am I saying so? Twende moja kwa moja, nasikia kiweko kwa my spirit in Proverbs 26 verse 2, if I'm not wrong. Ni kwa nini niko na ujasiri nikinena na mafuta mingi ambaye ni prophetic nikimalizia njone? Tuseme iko Proverbs 26 verse 22. Nitaisoma na Kikuyu kiti utaenda Kiswahili. Otoria nyoni ciombokaga na itiumbe, noguo irumi itari gitumi itange gwata mundu. Amen. Ayasoma na Kiswahili. Kama shomoro katika kutagataga kwake, na kama bayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Mayando riba zoko toyanda. Amen. Yes, Lord. Ona walihudi baraka zetu, bandari ya kunena baraka wakanena laana. We live under curse. Wengi wetu hapa tulinyang'anywa kule nyumbani. Handu auge uthio rathimwe, ona wamwira ndathimagwaga thank you. Na nakura mali. Lakini ona Proverbs Kenya inasema laana yenye haina sababu haina mahali pa kuanguka. Ni wewe ulikubali. Siku ya
ya leo tunaikataa. Amen. Ya kwamba mahali ilianguka na inanifuata, unajua inatufuata, naona inatufuata. Let me minister to a few, maana might be I'm there. Wakasema ustahili kuwa na shamba. So ukienda kununua Pastor Dan? Shida. Ukienda kununua shamba? Kunyang'anywa. Wewe wacha kucheka. Ama inakuwa ni kung'ang'ana ukipata. Na hata uking'ang'ata labda upitie njia kama hizi za Zakayo. Naye utasikia kweli. Na wengi wetu tumechukia Yesu, wokovu ndio hii, kwa sababu ya wazazi wetu. Wazazi wenye wako katikati yetu, tafadhali tambaruke iguo kumurathime ciana. Na hata msifanye hivyo. Laana yenye haina sababu, ikiwa mtoto hakuna kitu alikufanyia na ulihold baraka zake, ati asiprosper, asikupite juu ya wivu, labda juu ya kinyonga, leo inalilisiwa na Jehova. Atakutana na wewe Zakayo, atakutana na wewe, utaachilia ukipenda usipende. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Mimi naona mbingu imefunguka, baraka zenu zimefunguka. Jina la Yesu lipewe sifa. So wazazi ndio wametufanya tusunguke mahali pamoja. Wale ambao wako young kama kina Pastor Ruth na Mama Njimi, tafadhali kile mnasema mchunge. Kinafuatanga wazazi. Mimi najua kenye ninasema. Kinafuata watoto. Kinafuata watoto. Na ndio maana unaona watoto wetu wakisunguka mahali pamoja wanafanyanga madhambi mengine, hata unashindwa kama ni wa kanisa. Si yeye iko na background. Na hiyo ndio tunatoka leo. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Asikia. Nafurahishwa na Zakayo, na hapa ndipo kuna restoration the full ya kwamba, na Kikuyu inasema verse 8 inasema ya kwamba sasa ninjisoka leo, ninjisoka tu waombe wawe na Yesu. Kumbe hao watu wanatulaani hawana Yesu. Wanafikiri wako na Yesu. Hakuna. Kuna. Kwa nini nilaani mtu kama huyu mtoto wangu? Kwa nini? Kwa nini nisifurahie nikiona akiwa mtu mkubwa? Niko na reasons gani swali nilimzaa kwa nini? Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Kwamba akirugama na iguru akira mwathani atiri, na kiungo kuronde kule mundu. Huyo ndio mtu anatafutwa katikati yetu hata siku ya leo. Amen. Na ninaamini wale ambao wametunyang'anya, either wametumia uchawi, either wameona ndoa ya laana. Maana ndoa za laana zinapopatikana na watu wengi wenye ni karao. Makarao katika ulimwengu wa kiroho. Makarao wawe ni our pastors. Makarao labda wawe ni matajiri wenye tuko nao. Makarao wenye wanaona wako na dhanda, wanaona nyota zenu. Makarao labda awe ni mzazi. Maana hutamtuzi. Ukimwambia huyu nibariki tu niende nikanjenge, oraka guku. Leo tunatoka pale. Na uchunge usiwe kuna kitu ulimfanyia. Hapo huwa ninawekanga wazi. Ikiwa kuna kitu unjue laana inakufuata. Ikiwa hakuna sababu, ni kukutesa tu hivyo bure, ni kufanya tu uteseke bure, leo you are going to be released. Amen. Leo you are going to be restored. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Laana yenye haina sababu inakaa kama vile ndege zinasugukanga. Haina mahali pa kuanguka. Amen. Isipokuwa wewe uikubali Ruben ianguke. Hakuna. Hakuna, nasema hakuna. Amen. Na ikiwa inakufuata sema leo hakuna. Amen. Hakuna laana itanifuata tena. Sema hivyo. Hakuna laana itanifuata tena. Nikasikia Jehova akiniambia, unajua hapa tulikuwa na presence kali asubuhi. Na watu walikuwa na mulikwa. We were very few. Tunakuanga na devotion. Na hizi mnaweza kuwa mnaingia saa 2 mpaka saa 4. Tunakuwa na devotion. So mimi niliona watu wakimulikwa na nikawa nasikia kienye kimechukuliwa yenu ni hiki ndole yenye tunaita kumiliki. Usiwahi miliki kiti, ni kusema nini na Kikuyu? Ndokenyitira. Ndoke ukenyitira kendo. Hiyo ndio inakuanga na wazazi wengi. Maana walisikia ate neonga yu akegana. Wakere. Mungu akumbuke wazazi siku ya leo. Nimekumbushwa kitu kenye kilikuwa kinaenda nikiongea. Firauni, mnakumbuka Firauni? Alikuwa hivyo. Wakati ilifika the point and time ya wana wa Israeli kutoka Misri,
The first time alisema nini? Muende na msiende mbali. Amuoni hiyo karoligi yenye nimefuruta. Msiende mbali. Oi. Maana akona authority, akona power as a king. Lakini ujue hao walikuwa na kutoka kwa ancestors. Utaona kuna kitu kiko. Uende lakini usinipite. Uende utarudi hapa. Kila mara unasikia maneno yako ni ya kukurudisha nyumbani. Huyu ni mtu ambaye kuna karana aliona somewhere. Hata yeye labda alikuwa na laana anataka kusambaza kwa mzazi. Sinaisha leo maana sisi hatunjui. Hiyo silikuwa zao. Hizo silikuwa ni zao. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Nasema angalia Firauni, tuende tusome mambo na Firauni usikie. Ni kwamba many times alikuwa na walilisi, muende mvike jangwani, mfanye kazi yenu na huko mfanyie Mungu wenu, alafu muru. Kuna wakati alikuwa anawaambia muende muache akina wa mama. Si ni kweli? Tunalilisiwa na kila kitu ambacho ni chetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Today is the day. Maana at the appointed time of God, Ngai ni agatuma maundu mothe magirire. Na ni leo. Nasema ni leo. Nasema ni leo. Nasema ni leo. Amen. Ikiwa kuna labda walikanyangia breki ya kwamba huko kwenu hakuna mtu wa kwenda university, hiyo ni yao. Nasema hiyo ni yao. Wale ambao wanasoma nimewabariki, muende muwe watu wakubwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Mahinda makinyanga ini ngatuma maundu Othe magirire. Na gutire kendo mundu kanondo kamugiria. Okia kurathime. Mahinda makinyanga ini ngatuma maundu Othe magirire. na gutire kendo mundu kanondo kamugiria. Okia kurathime. Unafikiri ni wakati mwingine? Ni leo. Amen. Leo ni leo. Akina Zakayo wote, awe ni mimi, awe ni nani, wanalilisi baraka za watu. Jina la Yesu lipewe sifa. People will be restored today. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Ate ona kungikoro alikuwa anajifanya ni kama anjui, na anajua tu. Ati afadhali watumie hiyo njia. Si ati ni kama anjui yeye. Na hata ikiwa anajua ama anjui, siku imefika, maana Yesu ako hapa leo. Amen. Nasema hivyo kwamba Yesu ako hapa siku ya leo. Amen. Na akiingia hakuna na mambo tu negotiate tena. Hakuna kuuphold tena, ni kulilisi. Nasema ni kulilisi. Na as from now, nasema kenye kilikuwa kimekamatiwa huku hewani, pokeeni. Pokeeni ni yenu. Pokeeni ni yenu katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna yeyote ataweza kuwafunga tena. I declare so in Jesus Christ name. Hallelujah. Akasema ya kwamba hata ikiwa, na kuna mtu aliulizwa na nani? Kuna Hizo vitu sitawafanya wasumbuke. Na mwambia ninatangaza hivyo nikiwa mbele za Mungu kama nabii. Baraka zetu zenye wamehold sitawasumbua mpaka wasililize. Mpaka wasililize. Nasema mpaka wasililize. Hata wakikosa kututafuta, it is already released. And somebody in our ministry, may you receive now in the mighty name of Jesus Christ. Ugo ni gukuri. Amen. Na mahinda ni makinya. Amen. Nasema wakati ndiye huyu, na iko hivyo, na mpokee, na ni yenu. Amen. Amen. Kasi yenye tumepakisha maana imeenda dhuru. Mimi nimesikia imeenda dhuru. Amen. Ni kukumbuka ni nini? Nasema ni kukumbuka. Nasema ni kukumbuka ni nini? Ni kukumbuka? Ni kukumbuka ni nini? Hiyo nilinyang'anywa hata ikiwa si mzazi. Yes, ni kukumbuka. Unaona karatasi yangu imejaa. Hiyo milango wanafunga leo, akae ngomi alale hapo. Jina la Yesu lipe. Tunatengana na yeye leo. Usikubali hao wanakufuata ati akiamka hapo alikufa na anaamuka. Anaamuka wapi? Ni sleep. Ne kusilipu ulima zekete yando. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ukiamini itatendeka hivyo. Jehova aliniambia amenifanya kuwa kama Samueli. Ndivyo aliniambia mimi. Nikisema kitu uiamini, yeye mwenyewe si mimi tafadhali atafuatilia na atatenda.
So tunaweka akina Ngomi na maneno yao na kazi yao chini leo, and we are disconnecting ourselves. Man, there is a blessing from our Lord today, and many people will be restored. Jina la Yesu lipewe sifa. Usipoamini tafadhali ndanda utasunguka. Sasa mimi sitakusaidia tena. Gugana mamuthenyo yo wa muthe mundu angiura kana garuruke ndingiorio thakame ya mundu cio witete no tulika muthenya no tuku ndikomaga ngimuthaitha ngitaga maithori ngimwira ciugo cia kumuguna na Ngai uronikia mugana mamuthenyo yo muthe mundu angiura kana garuruke ndingiorio thakame ya mundu cio witete no tulika. Kwa hivyo nasema nini kieti tu tafsiri tusipoteze wengine huku katikati. Unasema siku ya leo, kutoka siku ya leo mtu akipotea kwa kukosa kuamini kile umesema, good, mtakuwa amejitupa, sitaulizwa damu yake, utaulizwa damu yake kwa sababu amejitupa yeye mwenyewe. Mimi nimemaliza na nimemwambia mahali tunarudi. Amen. Nataka tuanze pale, wachana na mambo ya hao wengine. Hao wengine waliona inaitwa rukul. Waliona kamwanya, wacha nisitumie hiyo. Ni kamwanya tu waliona wakaweza kuwa nachukua. Waliona ni kamwanya tu waliona kupitia kwa mzazi Ruben. Ni kamwanya tu waliona. Turudi kwa wazazi wetu, na mimi sirudi olene mjuni na njua yangu ni mashamba. Si ni kweli? Si afadhali ujue? Huwa ninawaambia ukweli. Niko na zingine lakini hiyo ndio the major. Yes. Turudi, wewe usikuje kwangu, wangu walilala na Ngomi sikae kule sleep. Sikushindanga wakiamuka, hapana. Yako ni gani? Mzazi yako na nini yako? Na kuna right ya kukubalika. Hakuna kitu ulimfanyia. Lakini tu ukisema tu wacha ninunue hii. No. Inafunga. Kwa maskini afanye nini? Sipokuwa ifike siku yake kama ya leo, ni asindange hapo akisunguka. Tumesunguswa si sana na wachawi, ni wazazi. Na wazazi unayo wachawi wanaona milango kupitia kwa wazazi we. Maana walisema no. So ukienda mahali hata kununua ngali inaenda. Si walisikia no. Unatembeanga na no. Leo inafutwa na damu ya Kristo Yesu. Maana tondo Yesu ameingia huku leo. Jina la Yesu lipewe. Tungekuwa mbali, namwambia tungekuwa mbali, lakini ni siku yetu ya kulenjezewa. Basi ikiwa utaamini, ujue sasa tuonane sasa wakati mwingine wa restoration. Ukiamini ni leo, maana ninapeana wakati wa kuandika, ni malizana na watu wa video. Ukiamini ni leo uiandike na uamini na utoe kile tuliagana, itaenda through. Hakuna kitu kitafungwa pale. Na hata mtu akihold, Jehova atamtafuta, atakuwa na amani, ataitoa bila kunjua, ataona ukiexcel tu. Ukumbuke Musa, hata ikiwa alikuwa ametenda dhambi, sisemi ya kwamba tuwe tunatenda dhambi. Huyu alikuwa na sababu ya kulaaniwa wakati alilaaniwa. Ni nani alimtoa mahali alikuwa? Na mimi niko pale leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Natoa wote chini, tunapanda sisi zote, nione mkibarikiwa. That is my joy. I declare this is my joy. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui ni nani huyu anasikia hivyo, anataka kujitenganiza na laana za wazazi. Isiwe inamfuata kila wakati. Maneno tu ni maneno. Naomba Mungu nisaidie nisiwe wa kulaani wazazi na watu wenye Mungu amenipe. Na nikiwa pale tutaimba na pastor na Ruben na wale wako hapa mbele wachungaji. Maneno
ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na Mungu Baba. Maneno, maneno, maneno ya kinywa changu, wacha Orimama ya nolimasia na wewe yenye nina nene ya watoto. Maneno, chunga mzazi, vinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. yenye nina nene ya kanisa. Maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Ikiwa uko pale basi umelaani na unataka kutoka leo uwe mtu wa baraka, hata wewe uanze kubarikiwa na baraka zako sifunguliwe, unataka uamini pamoja na mimi tunaposimama juu. Nikimaliza ili niingilie hii ya kuandika, nimalize kwa dakika chache. Uko pale unajikuta tu kwa mahasira umelaani. Hao watu walaana ni wa mahasira, namwambia hasira iliyo juu, wanajikuta wamerusha jambo kikubwa ya kuua, ya kufunga, ya kusunguka, ya kufanya mtoto asunguke. Na sisi wengi wetu tumewahi kuwa na hayo majiwe. They have thrown to us and that's why we don't prosper. Ikiwa uko pale na kuna kitu unakumbuka, as you write it down after this, naomba you disconnect yourself. Nani huyu? Kwa dakika chache nitaingia kwa hii, nitaiombea sana, this the field ifungwe. Nani huyu anasema ni mimi? Ni nani huyu anasema ni mimi? Hawakuelewa, najua mnangojea pale pa kuandika. Ndipo kuna mambo. Mfalme mkuu, tazama kuna watu wameseal the prophetic word. There are people who have sealed the prophetic word. I'm double sure how watu wamelaaniwa na wazazi. Kwa mafuta ulionipe Kristo na authority yenye iko katika Matthew 18:18, uliniambia ya kwamba yeyote nitafungua hapa duniani atafunguliwa mbinguni. Yeyote nitafunga, lolote litafungwa mbinguni. Yeyote amelaaniwa na mzazi na amesilu kenye umekuwa ukinena nasi na kusema ni ya kweli, naomba akafunguliwe leo, akafunguliwe leo, akafunguliwe leo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ameinua mkono na amesunguka mahali pamoja, hata akumbuki laana zingine, anajikuta tu ni kunyang'anywa, naomba ukamkumbuke, ukamrestore, na iwe kwenu sasa, na iwe kwenu sasa, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen.